Media biwasiana wangu ukizaa ije. Tutaonaniaga hivi. Kama nitakusaidia huko huko. Lakini kumlelea kwangu azae tena nilete hapo ati wajukuu. Wajukuu wa nani? Mimi saki wajukuu, mimi mwenyewe ni mjukuu. Halo. Ai we. Igine mimi si. Hiyo sijaokoka. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Hiyo. Hata sitaokoka. Allah. Allah. Lakini ukienda vizuri. Welcome. Hey. Kama huku kwa bwana yako naweza itisha watoto wakuje. Oh yeah. Lakini uzae hapa wewe unateka mkamba. Wewe unateka mjaluo. Unateka mwingine kama kisi. Hata nakaria haka nikapia kazi. Haka nitakaboa. Haka nitakamurubwa haka. Halo. Huyo ni mimi sasa. Si Mungu. Hiyo si mambo ya Mungu. Oh my God. Mungu achana naye yuko biguni mtakutana huko. Really? Hiyo ni yangu. Sababu kama huko na wasichana, huyo akiona umekubali huyu mwingine, huyo mwingine hata ogopa kurete mtoto. Umeharibu kisasi chako. Sawa? Umeharibu. Ndio ni upendo lakini umeharibu. Kama umejua kuzaa, huyo alikufundisha kuzaa, akufundisha kulea. Can it happen? Huku mlikuwa mkifanyia hiyo, mfanye na mjue kulea inaleagwa vipi. Lakini kama ni mtoto amerepiwa, that's another case. Lakini wewe mtu mkubwa umeenda umeita na baby sweetheart, my heart, my heart. Upeane hati yako ndete ujinga hapa. Wenda. Oh my God. Be good, you know. Jesus, what did you say? Be good, you know. Good. Wajua uzuri yangu mimi ni ex-prisoner. Kuna kaujiga huwa akaokoki hata wakata. Hata wakafuga macho bado moja ina. Hata hii nimewacha hapa na nimezikumbuka. I would like to be a terrorist. Nyinyi watu wa university mundu wachane na sisi. No! Mwachane na sisi. Hapa you have nothing to do. Mukija hapa mupiga magoti na mulie. Mukija hapa mupiga magoti. No matter who you are. Hata ofisa wa polisi ukija hapa, hiyo kofia utolee pale. Silete kibelebele yako hapa. Na usije hapa na uniform. Ugoro wote ni mabami yo. Niliambia ule anakujaga hapa, don't come here with uniform. Ukija hapa na uniform na attract watu wote wanakuona. Kama wanakuja kunichika jo nayo. Lakini ukija toa, kama una koti weka juu. Kofia wacha kwa gari. Kama una gari tafuta kapuiva bagi. Ndiyo usiwe, usitumike na shetani kusubua watu. Hei, huyu amekuja, hei, nganga amekuja kushikwa. Hei, anangojea nganga huyu. Sasa, wao kija na uniform na mawe tatu hapo. Watu wanasema, leo nganga anaenda. Bile nimeona, walikuwa watatu. Sasa utafika nyumbani ugoje breaking news kama nimeshikwa. Sasa ofisa mkikuja kujeni na nguo za. Kuna wale maofisa wa hapa. Siku hizi amehamishwa amepelekwa sijui Thika. Mwea somewhere there. Ni wa JSU, ni mkubwa. Koreni. Mkubwa. Ukiingia ofisi yake uwezi ukaamini. Na akija hapa uwezi kujua yeye. Uwezi. Do you understand English? Are you okay in English? Oh, so I can speak English. Unajua naongea English nikienda nje maana mimi nafikiri hapa ni mafala mjui. Umekata hata amesema he's learned. Learned in English ni tofauti. Learned ni musomi. English in language.
Sa mimi si msomi lakini English na like, si unakopi kwa hawa tu agagawa agaganga. Unasikia hiyo ameongea unapokopi hapo si kwa R, hapo ni kwa L. Lakini inachukua miaka mingi. Nasikia aligongewa na si mayai. Chuali, wasichana, mnatakanga aje? Mna hati break mpaka wasanii. Why? Mbona kwa nini sasa? Mbona mwa hati break 001? Kenyan boy. Masauti. Kenyan boy. 001. Sasa mbona mna hati break wasanii? Mnataka tuimbiwe ngoma na kina nani? Tina. Tina. Ulambo uso na shetani. Ukilala. Usiku kuchao. Mbona mna hati break msanii? Why? Unajua mimi imeniuma. Tina, why Tina? Wewe Tina mpaka msanii wetu akaenda studio akakuimbia ngoma. Halafu next day unampiga heart break. Kwa nini sasa? Wewe uone hata shetani mwenyewe atakukataa wewe. Uko sio shetani atakukubali wewe Tina. Lakini advice yangu kwa masauti, hiyo ngoma cheza ikiwa volume 0 and move on. Songa mbele kama injili. Wasichana ni wengi huku nje. Ama nikutafute kamkamba kamoja kitu koko kitui. Wasichana ni wengi masauti. Achana Tina. Tina, unajua kuna mgamba mwingine alimbanga ngoma nyingine. Sijua wasichana Tina mmeroga wanaume wetu na nini. Wanawaimbia ngoma. Anaitwa Buti Ungu. Anaimba Tina, baby Sherine nene nakupenda. Hey! Tina bwana. Wewe Tina wewe. Lambo uto na shetani ulalapo, uamkapo, uendako. Una hati break msanii. Masauti, wale bro, move on, just move on. Songa mbele tu kama injili. Sasa wewe mwenye ulisema sitaienda majuu, ati sitaipumua oksijeni huko majuu. What am I doing now? Hii imetoka wapi? Hii imetoka kwenu? Is this from your village? Is this from your villagers? No, hii inatoka majuu. Ebu imagine, haka kaya wako kwa hapa ndani, kametoka China. Kulikuwa kumejozwa masidi hapa, masidi. Nikafika nikagawa majirani. Masidi zilikuwa zimejazwa hapa. Sahi napumua tu hewa ya China sasa hivi. Wallahi, inanuka wa China. Inanuka tonija. Ndafuta kengine hapa. Jet Li. Wallahi inanuka Jet Li. Sasa wewe mwenye ulisema sitaifika huko. Ni sawa, sijafanikiwa kufika. Lakini si ulisema sitaipumua pumzi ya huko. Hii ni nini nafanya? Hebu sikia. Sikia. Hii imetoka China. Ilikuwa imebeba masidi zilikuwa zimepakiwa hapa nikagawa majirani. Hata ni kuna zingine nimekuja nazo. Ziko wapi? Acha niwachukulie. Ndio hizi. Chance sir. Masidi zilikuwa zimejazwa hapo. Shida ni kufikiria kama kuku. Hizi ndizo zilikuwa zimejazwa hapa hivi. Nikagawa majirani wenye wanaochingi movie zilikuwa zimefungiwa hivi. Unasikiaje sasa hivi wewe napumua? Napumua pumzi ya China. Yes. Na ni tamu bwana kufinya. Kumbe kufinya inakuanga tamu hivi. Kitu yote tu inafinywa tu ni tamu walai. Kitu yote tu inafinywa ni tamu.